Sasa kwa nini mithi haki nitakufuru? Wapo we. Jina lako kamili? Jina langu naitwa Eunice Muache Kodi. Eh, hey, wao umetoka wapi? Same za Kilifi. Kilifi eh? Sasa, hebu niambie sasa, Sultana umeona vipi ilikuwa? Unasemaje kusiri? Sultana hiyo kipindi ni kizuri sana. Ehe. Imenipendeza, maana ni mtazamo wangu kule ni sehemu za nyumbani, kiona kiona kwa TV au na nyumbani. Ehe. Leo Sultana ameniuliza kuhusu wazazi wake. Mimi nimekuwa na haja sana ya kumuona yule msichana kwa sababu naamini ana deserve zaidi ya msamaha. Pale bibi ameja akitafuta mtoto wake, mwanake alisema ameza mtoto wake sana akapoa kiflani. Aka lakini yeye mwenyewe hakujua ama alijua? Ana ile msukumo wa hisia yani, kama ile mtoto wake na si wake. Ehe. Ni msichana wangu. Msichana wangu. Nataka mtafute msalama mpaka umpate. Yeye. Alafu ikawaje sasa? Mbele ukaona nini kikakufurahisha kingine? After ile kijana JJ amekuwa mkubwa, akatoka yeye sehemu za nje kusomea, karudi hapa kwao kijijini kufanya kazi ya udaktari. Ni kijana mzuri sana. Ni kijana mchapakazi. Bololote, let me tell you, kumfanya mwanamume kuwa stable kama familia. Unatapendana na nani ya pale wale vijana? Sultana ama yule Dida? Dida ni uongo. Dida anamchezea tu, kini wake ni Sultana. Usiwe na dhana ya kutaka mwanaume afanye chochote kile. Hilo haliwezekani. Tuko na mazungumzo muhimu sana kuhusu posa ya Dida. Come. Mwingine alikufurahisha nani pale? Manzele. Wapi ile Manzele? Manzele ana nini Manzele? Michekesho sana bila kimkosa Manzele, huoni kipindi kama kina raha. Na bibi yake. Tukani uba na bahati, sasa kwa nini mithi haki nitakufuru? Wapo wengi walofuni kwa chini ya ardhi, ya dunia wanatamani hawakuhuru. Moyo moyo mpweke, unapolia mpweke, usiruhusu mpweke umie. Unapochagua uache. Na kaka pia, kaka naye ni mtu mzuri lakini mtu wa mara kwa mara na hasira za karibu. Ana hasira. Hawezi kumpata Sultana. Si naye pia ana ama ni urafiki tu, ni urafiki tu ule, lakini ni vile anapenda watu na anatoa ya ukarimu. Kama kini Sultana. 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 Sasa unajua, unafikiria nani yule meja atakuja kujua kwamba Sultana ni mtoto wake? Mimi hata naomba siku nyingine aje akumbuke mke vile anafanya ligi mtatesa yule msichana. Aje ajue kama matifa anafanya tuwafanyia mtoto wake. Maana yake yeye mambo kutenda wema kwa mwingine upate mafanikio baada yake, ni anafanya ubaya msichana wake binti yake. Umevuka viunzi hawajavuka, basi acha wakushangilie. Moyo moyo mpweke, unapolia mpweke, usiruhusu mpweke umie. Moyo moyo uache, unapochagua uache, ukiomba. Mimi naitwa Kisha Call Saringi, natoka Kakamega County. Kwa Sultana nampenda sana. Pia Babu anachekesha sana. Sultana inafurahisha. Ni kipindi ambacho nakipenda sana sana. Babu, naomba usalimie Bi Salama, Sultana, Mwanzele, kaka au wote. Naomba uwasalimie. Ukiingia kwenye ndoa, iwe ni kwa sababu ya upendo, lakini si kwa sababu ya mali au status ya mtu. Nilianza kuona Sultana wakati ilipoanza. Hapo nilianza kuipendea pia. Huwa inanifundisha kusema ukweli, nisitoketoke kama mama hajaniambia, na nifanye kazi za nyumbani. Huwa napenda kwa sababu inanifunza vitu nyingi.
ndo maana hata kwa shule mimi walikuwa kinza movie gani na kukondisha kitu nitasema Sultan. Wazo lako la kipuzi, ningekuwa Mrs. Jabali. Na kama mtaendelea na hii push and pull, I'm just going to pack my bags and go back to the city. Babu nampenda sana kwa sababu hizo nyele zake zinachikisha na zinafurahisha. Pia anapoenda kuvua samaki, hapo hivyo nampenda sana. Huwa anavua samaki vizuri na huwa anavaa manguo za kuchekesha sana, zinafurahisha. Nampenda sana. My name is Bishop Ivan Jewel. I love Sultan. My name is Angel Blessing. I love Sultan. Sultan is my best. Wanafurahisha. Sultan anavyocheka na burudisha sana. Wanatamani hawako huru. Nitama